Niliangalia jana kwa TV. Nikaona watoto wale walikuwa nahojiwa. Hata nitatafuta huyo manager wa TV ya Citizen. Nione kile nitachagia huyo mtoto wa baisikeli. Anapelekwa na baba yake na baisikeli shule. Niliona hiyo baisikeli nikasikia kulia machozi. Nilipenda hao watoto wote walikuwa hapo kwa TV. Hata tukaambia na mke wangu, unaona watoto hawa vile wanasoma. Watoto hawa maskini ndio wanasomaga. Ndio nilikwambia Kibera another 50 years to come. Ndio itakuwa Karen na ndio watakuwa wakubwa wa government. Hao na waona hawana kitu. Madhare na Kibera, maana wao wanasoma. Huyu akasema baba yake anampeleka shule na baisikeli. Nikaona nikasema oh my god. Hawa wengine wanazaa paka, wanazaa kuku, mtu anazaa kiwa kila form 2, anazaa lana. Msichana anapelekwa na baba yake shule na amemaliza vizuri. Nyinyi watoto mmelaniwa. Munaua mazazi wenyu wanakufa kwa sababu ya hofu. Mtu akupeleke shule, ahangaike akukua kukusomesha. Badala ya ulipe mama yako, mama yako na baba yako wanataka tu kusikia vizuri umefaulu. Only that.